Yo, West on the rise. Abuza. Cheki. Okay, nasemaje kuhusu Konte? Nini industry ya Kenya? Kwanza kafama clan hapa Diego Ongwaro hapa representing bana, tunawaambia jamaa marapo wa mainstream. Mimi kama mkulima tumekuja kuwafungia kwa magreenhouse. Hebu aonyeshe hizo magreenhouse kwanza. Life ni mjei bana, na King Kelly hapa tumekuja kuwashow aje tuko connected na hii game card DNA bana. Abuza. Na tuko Ongwaro 46. West on the rise manzee, ukisikia ni sisi unacheza chini kwanza tupite ndio ukuje kwanza. Walai. Asi walifikiria wanatupeleka next level, kumbe si ndio tulikuwa tumeshawa pita hiyo level, walikuwa nadhani wanatupeleka. Yo, tulikuwa on another level before tukutane na wewe bana. Jina ni King Kelly Tanteko, kiniona uma kona. Walai. Original Mr. Letangwai hapo hivyo. RIP hapo hivyo, just imagine Africa, nimesikia story mbili tatu, si ndio? Bana. RIP hapo hivyo. Kiamka asubuhi mimi nivuta bangi. Niamka kuvuta bangi. RIP bana, just imagine Africa bangi. Bana. Legendary kwa na streets ukumbuki, bana. Na ukumbuki never ni forgotten. Tumesikia maana toxic hapa. Mbogini ya wakuli, wakulima. Barafu TV. Barafu TV. West on the rise yote tunawaambia aje, just imagine Africa. RIP bana, take it easy. Nanyi marapa wa mainstream kwanza. Marapa tunawafungia kwa greenhouse wewe. Atunego hiyo. Marapa. Tunawapeleka kwa greenhouse. Aya, ni kwa greenhouse. Ni kubaya sana. Wewe. Kijana. Wewe. Nifikiria ni mchezo. Ndomana mnarun bana. Nashindwa mbona rapa rogi miezi sita kumbe ana meno mbili. Ala kijana kutoka atoke West on the rise ni kubaya sana. Sindo ile mbogi tunaambiaga aje, mkeka jina zetu kwa midomo zenu tunafika tukiwa ngoa meno. Kijana players makasi ama tukuje na tools gani? Ambia Omar report. Waza. Ambia Omar report aje organize walete mbaya wao. Wallahi. Ningoja sana hii mambo. Namtegea kwa streets. Na si utaza game mbili. Mento na mento. Na game ni bubu.